Customer, naomba unishike mkono, mkono yake ilikuwa imeumia. Unishike mkono unikande, mimi ni mkali. Ukandana. Umeamua leo mtakandana wa baba. Atuasi matu hipo tu. Sasa wewe ni nini umeanza hizo? Sugeita msichana anakukandana kwa nini na mnakandana hapa wa baba pekee? Haya. Eh? Kwa nini wewe uko na hizo? Hizo nini? Unajua hakuna maji. Kwa hivyo kwa sababu hakuna maji, itakuwa kwa nini vitu zingine na ni kidogo? Unanipigia simu nikiwa nyumbani, hakuna maji nifanye nini na niko nyumbani? Sasa ningejuaje uko mbali pengine? Unajua wewe ulitoka hapa mwisho jana. Sasa kwa sababu nilitoka wa mwisho nifanye nini? Siuita mtu wa maji. Kwa hivyo sasa mtu wa maji, si ni wewe unamwaga na namba yake? Wewe unaga namba, utawezi chukua. Namba yake ni mzito sana. Nimalizie tafadhali, nimalizie. Si unajua ni kanono, sasa hutaki kubeba namba yake. Kasi kuvuje. Unafanya kazi za watu wengine, eh? Sitaka, simu yangu nikushirie imelia. Juu ya vitu zingine hata zina. Ni nini? Okay tu hivyo. Unuke huyu mwenzako na hiyo screwdriver. Wewe sikiza, nini umenitia hapa? Unaitia kwa nini hapa? Unaitia kwa nini hapa? Kazi gani unanifanye? Exactly. Wewe unafanya kazi gani hapa? Usikiza wewe. Ushaitwa hapa kwa hesabu nywele. General, utaniongelesha vibaya, unasikia? Wewe na mood zako ka huko. Niambie mimi unataka nifanye. Niko na moods. Eh. Sasa hujasiona. Wewe, ni nini kuna shida gani hapa? Sasa, ni nini hiyo nyingine ya muhimu ulikuwa unafanya huko? Pia unaweza kuongea kama huyu? Nauliza tu juu vile. Na mabati yako. Aija. Hiyo unajua kitu hapa nje unajikanga unaweza kumka nyama. Wewe unasema mabati, unajua umevaa kiondo unakaa kiondo inatembea. Sasa tuongelee. Huyu nimevaa kiondo, nimevaa mabati. Wewe, yangu ya aluminium. Wewe kiondo. Wewe nimalize tafadhali. Ama ina rush na kwa kwenda mahali please. Okay, acha mimi nimalize. Wewe nini? Tengeneza maji ndio imekuleta huko. Na ungesema tu ni maji. Kitu dogo na chini. Tengeneza maji customer na mabati kwa njia. Customer is in a rush. Siko in a rush. Naendea maji. Wewe ndio nimesema. Naendea maji hapa chini. Unaona ukiteremka hivi utapita ofisi ya Roya. Una sorry naendea acha niende maji. Na nini? Sifanye hivyo ndio sishike shati. Hebu nikutengeneze vizuri customer. Weka vizuri siko. He? Customer hiyo ni kichwa. Sasa ulikuwaga head boy. Madharao iko wapi? Sasa mtu hata kuuliza kama uko na kichwa kubwa tu tuseme ni dogo. Lakini nikuulize. Ni nini usumbua chona? Mimi sijuagi nini bana kaka mtu. Hebu nikuulize. Maji yani kwa mtu kako na namba kako na kila kitu yako hakaweza kupiga. Ninasema mimi nikapiga. Unajua jana tulikuwa na yeye na hakuniambia maji yameleta shida. Kaka nika mtu kaswala, nika mtu kakisirani tu kanaleta hapa kisirani. Hata hivyo. Si last week alikuwa ameenda na Mose. Mose si alishikwa on Friday. Mbona alishikwa? Si ni swala kana kwa kaswala. Kana kwa kaswala kaka. Bad omen. Huyu ndio anafanya tu nini customer? Umenyolewa na mtu mbaya. Kwanza amekupiga cut na uko na kiara. Customer. Wana umeanza kutoka. Wewe customer ni wangu. Ni sawa. Ni wewe. Ni nini wewe? Kai, usijaribu kuguza maji yangu kai. Nai. Unachoka na kateremka hapa kwa ofisi ya Roya wakaninyima maji. Nikateremka hapo kwa photocopy wakaninyima maji. Wewe hebu ngoja nikuulize. Ndio ngoja. Hii maji ni ya nini? Hebu toka. Ngoja, hii ni kuosha mapua ama masikio. Customer siwaambie. Hebu customer. Wewe, tabu nenda utengeneze maji. Maji yenu iko sawa. Hii maji yenu kitu kilikuwa imeharibika ni nini? Mko mmefunga hapa. Hata si mambo na kufuga. Huyu mtu hafanyagi kazi yake. Hebu mnini. Sasa tunaongea na wewe sahihi. Hivi tunaongea na wewe. Mashine hapa nalitengeneza. Yenu unakoyoa. Ama ni maji? Sasa useme maji itoki tena. Hebu nikuletee mashine. Alinitengenezea mashine hapa. Mtu hawezi kunyolewa vizuri. Aenda ulete. Nikuleta tu ninaleta nirudi. Sasa waje. Sasa kanda. Yeah, now then kuna kombia. Okay. Yeah, hold off. Yes. Kisikia kama mtu hapa bila kana jiongelesha hapa. Kana kujanga hapa kujipiga kifua mbele ya watu. Mimi hata na huku. Na huku kwa nyumba yake akaezi ongea.
Roger, unajua hata Nasido amefanya nini? Usitaki kuongea mambo mingi ya juu yake, lakini mkono imefanya nini? Ni nini? Si sasa ni nini? Nachungulia nione kama anakuja. Acha story unaniacha na upande. Bana, sinachungulia nione kama anakuja. Acha nikwambie. Mimi nakwambia ushaisikia kulimwa. Ushaisikia kugongwa. Ushaisikia kutandikwa. Eh? Mimi kapigwa hivyo najua. Na ngoja, nani amepigwa? Si wale unadhani amefanya nini? Mkono hakuanguka akateleza akaanguka. Wewe unaangalia na watu kuanguka wewe. Tunaona watu wa census walikuwa wamekuja. Mm. So walikuwa wanaanza on nini? On Friday. Wewe unajua hiyo mzee, unaniosha. On Friday. Utaoshwa. Sasa on Friday so walikuwa wanakuja. Sasa ikakuwa on Saturday hakuna kuingia kwa bar. Si ndio? Sasa ni ubao ulikuwa ni watu wanahesabiwa wako wanahesabu hiyo Saturday. Sasa kajama kakona kabaye pombe kaende nayo wapi? Kwa nyumba. Kwa nyumba. Eh. Ah, sika kaenda na pombe. Usiniambie katapatia watu wa census. Watu ujinga eh, anapatia watu wa census yo nini? Endelea. Ni pombe wanaku? Kana kunywa hapo. Kamekelea watu ni kama mtu kwa kuvichwa za mbuzi nini kula. Sasa watu wa census wakakuja. Ah, unajua na maswali zingine za kijinga kijinga eh? Nikasikia ameuliza kaka mtu wa census akamuuliza, "Ati wewe umeoa?" Ati si ndio? Definitely. I am married. Unajaribu kuniambia nini? Niko na bibi yangu wa geshi. Na kuna yes. Nani hapo? Waidhira. Ndio wewe. Mimi hapo pia akasikia, "Eh, uko na nani?" Yes, my lovely wife. Nimemweka vizuri sana geshani. Geshani. Mimi nakwambia kalipiu. Na sasa hivi bibi yake anaambia hivyo. Waidhira, mimi nakwambia Waidhira likapiga. Waidhira likapiga. Mimi kagona piga nduru. Guy. Ujenzi wa mwanamke mwanamke amepiga nduru. Ukaanza kushindwa nini wewe? Mimi wacha kuambie kuna tabia zingine mimi siwezi kondona. Mimi bibi yangu haezi ongea. Ukiona hivyo wanisikiza. Ukiona yule jo tumeoa boma moja nako. Tumeoa place moja nako. Na kaendaki nini? Akaendaki ushago. Hata get together kaendaki. Nini? Sikiza. Kalipiwa ndugu. Na mwanaume anapiga nduru. Nani huyo? Wewe mwanaume unaniona ndugu lati. Ndio hiyo. Hebu piga tena. Hebu piga tena. Jenga. Sasa kuna mali kali nyongwa. Sasa general. Kuna mali kali nyongwa. Tai. Tai. Wacha nikukande. Kalipigo, ni nani kalipigo? Ni nani kalipigo? Kwa nini yako? Sawa. Najua uko na heshima dogo sana wewe. Haya, mbele ya customer. Yote leo umekuja tumekumiss. True. Wakalia. Hivyo ndivyo mashini ilikuwa inafanya. Customer hapa hawezi nyolewa na amani. Ni hiyo kitu. Ah, ngoja. Mbona wewe unatunguza na maji baridi? Sababu? Shwari. Sababu hii utahitaji hata wewe hii maji utahitaji. Unless we gonge. Na kitu tunafanya. Kitu tu. Wewe bibi, tulikuwa kwa bibi. Bibi ya nani? Hata kama usikia kitu na ulitengenezea wewe. Ngoja, utengeneza. Wewe ndio umetengenezwa. Akagongwa. Sikia, mkono, customer. Customer, imagine wewe ndio unanyolewa. Sawa sawa customer. Ndio mimi huyu kinyosi na mimi ndio nataka kukunyoa. Exactly. Ni wewe leader. Exactly. Huyu anapotea masini aidha tengeneza alafu nikiletea. Na inauma customer, inauma. Customer alisida akifanyafanya hivi. Huwezi piga cut na hii kitu mafia toke. Fanye ready machine katengeneze. Na muache kununua vitu cheap. Bana fanye hivi. Deno, fanye hivi. Nipatie 4500. Nikakuletea. Acha kwanza. Dada, katengeneza hii. Kuna green unapata hivi. Si mimi. Ni iko radi. Neta nani? Neta 1 million. Neta. Ngoja nimeacha 1 million mahali. Inatengeneza ina. Wewe unataka mimi usikurudia hapo. Naacha sikurudia. Enda ndio usikatae na mashini yetu hebu enda kwa. Nani akafanya maji hii kitu chipu? Enda. Enda ndio nioshwe. Enda ndio aoge jamani. Enda ndio aoge. Huyu ni mtu mzima na anakuambia uende ndio aoge na wewe unataka kuoga. Sasa tutashinda hapa. Na haka kama mtu sika mtu kazuri hata kidogo. Ni huna haka. Ah kama mimi hata stories yake siogeagi. Haka sika mtu kadu. Unaona anakaa kiodo inatembea. Mimi siogeagi stories zake. Si ati ni kodo. Ni kama kama mtu gigagas kamekaa hivi. Hiyo ni wewe umesema. Na hata sikucheka. Mimi nakwambia kama duka nani kana maneno baya sana. Nani kaogo? Atakameacha kazi ya 1 million. 1 million gani? Hakana. Fundi wa saa.
Lakini unajua nimeona amevaa kama unajua watu wa pesa wanafuaga hivyo. Ushaiona Bill Gates anaitwa Bill Gates ama nani? Ushaimuona na suti? Eh, suti gani? Kama wewe. Watu wako na shida ndio wako na suti. Acha nikwambie huyu shida yake haitawahi toka kwake. Unajua ni fudi. Fudi wa nini? Wasa, si ninakwambia anakuwa na fudi. Ile basic kwa pale kwa kona unafikiri ni ya nani? Huwa Frank. Ni fudi. Eh, kabisa. Mimi nakwambia una kazi yake ni kuchukua unajua kile kichuma kinafanyaga hivi kinafungua hapo kana. Na ndio unajua nimejua shida yake imetoka hapo. Huyo akafungia bibi yako macho ni hivyo. Kuna wakati tunaomba. Tumeambiwa mahali fungeni macho tuombe. Shetani akanifungua macho. Wacha zikiwa nafunguliwa macho. Mimi naona mtu ananifanyia hivi. Na shida kama kubaba, cheki kati kubaba kaenda. Ananifanyia angalia. Kibaki ni mtu kama anafungua macho. Ananifanyia hivi tukiomba. Nasikia mtu bwana tumekuja bendera ananifanyia karibu ai kumbe ni shuhudi wa saa ni zida ya macho mene nakwambia kanaonaga bali lakini kanaonaga bali lakini sinasikia kuna maroli za exhauster maroli gani nani alikwambia hizo si za brother yake za ndugu yake yule anasemaga tia hata anakuaga majuu na hata si ndugu yake ana ndugu majuu huyo hakuna mtu wao kwa majuu si uniulize na mimi ndo najua huyo ni jamaa alisoma na yeye tu hapa alikuwa nyuma yake class alikuwa mono wake akampatia kiroli ati exhauster. Kwa huyu ulikasikani anakuwa ati nimeacha kasi ya 1 million. Kasi na nani imeshindwa? Kutoa choo ni 1 million wenyewe. Excuse me. Naweza enda hivyo tu juu ni kama unimalizii. Au unataka kuenda tu hivyo? Eh juu my 10 year na kuna kitu unanifanyia. Na kitu unanisaidia sana. Mpaka Kiswahili sasa umeanza kutendeleza. Ndugu yangu kizungu imetokea wapi kwa hiyo story yote? Si useme tu you are in a hurry. Hapana nimeshinda hivyo nikisema for how many times? Ni kweli. Ni kweli basi umesema sasa wataka tufanyaje? Ndawa basi umechelewa. Unaenda wapi? Niko na date na bibi yangu. Unajua jana kulikuwa date. Pia wewe unataka date? Wacha wacha nimwambie kweli jana kulikuwa date. Mama anakuaga na nguvu. Leo kulikuwa na date. Kuna mtu anakwacha huyo kwa date. Tayari ina. Anakwacha kando wewe. Ndugu yangu. Lakini brother. Lakini kichwa yako ni kubwa. It will take time. Usiogete na vipai. Wewe ni customer. Oh, ni customer. Wewe mcha customer. Usikasirike. Bas, bas. Kile iko we are really sorry. It's my kosa yangu. We are sorry ningekwambia maji hakuna. Ungeniambia sasa hivi umeniambia ungewa Roya wakaninyima maji. Nikaenda kwa ile ofisi ya photocopy hakuna maji. Sana hapo kutoka kwa Roya. Sana na how kwa does mama. That concern me surely. I'm sorry. I'm telling you it's my bad. Unaona? Ni my bad. Juu yes. Hakukuwa na maji. Ningekwambia kitambo. Angepigia huyo jamaa wa Kyoto. Unaona huyu hapo kaka mzee kafundika saa. Hako ndio kanana. Na juu umekasirika. I can't see it in your face umekasirika. Eh, so what? How will you help me? Yeah. No, how will you help me surely? I'm saying my wife is waiting for me for the last 3 hours. Nimeshinda hapa. Kazi hata hakuna kitu umenifanya. Sio wewe umeninyoa. Wife yako anaitwa Agi. Unajua nimekuona WhatsApp pale ukinini Agi. Na 6 siko sure inaspeliwa hivyo. Ameweka hii katikati. Anyway, ni sawa. Ni sawa wacha tukumalizie. Lakini shume nene nini siku hapo? Dugu no namalizia sasa. No. Kumalizia mna shina mkinipa mnanimalizia for how long now? Ya wewe wacha kuongea kizungu. No why? Nitakapo dakika ngapi? I'm not aya. Sidio kiharibike. Aya. Kiharibike. Jana mimi napiganga watu. Mimi naenda kupiga. Mimi nilipiga mtu. Goal. Alafu nasema nilipiga mtu kati. Akatoka hapa ilikatoka vizuri. Hebu sikiza hapa mimi si mtu wa kuchezea. Na huyu si vizuri na wewe nini? Mwambie. What the hell is wrong with you? Boss, nini hapa? Ungani sina kazi ya kufanya? Ni wewe ndio unaweza sina kazi ya kufanya? Kwa nini mimi naona ni point? Sio wewe ndio na wewe sio unaninyoa ndio. Kwa nini unaona ni point? Nini baya? Nini baya nimeshinda hapa? Wewe usimekuja hapa. Na nikaona. Wacha nikuambie kumbe nipatame na vinia for the last 2 hours. Na nikatekeleza maji nikaenda. Si ni kweli? Sasa uyataki na bottle ya. Wewe mnakosea customer sana pale. Hii ukuzi sitaki ujinga. Hata tumemaliza. I'm paying for these services. Yes. No, customer acha kuambia. Wacha na hawa. Sasa ni nini hiyo? Unaona vile nilimuona hapa? Vile walianza story hapa, nilijua lazima watakuweka. Sio wamekuweka hapa 4 hours. Sio wamekuweka hapa 4 hours. Exactly. Wacha kuambia customer. Mimi unajua hata siku janki hapa mimi. Nikwambia ukweli. Uongo. Wewe ni rafiki yao nimeona acha mabaya. Kukuja na kujaka lakini si nyole wangu hapa. Hata unyole yangu. Nijege. Sikiza, mimi mina nyole yangu hata sifanyangi massage na wana wa plana. Boja, kuna wanawake. Kasichana kana kugaza, kuna kuzaga hivi unasikia kunyelelea na dhidi kwa mwili. Wapi hapo? Lakini usingine kwa hapa. Wewe amesema wewe. Kwani hausikii? Hapo hivyo utakupeleka. Ni ya madam kwanza hiyo. Nini? Pia hii mkutano hii. Basi mumepiga udaku yenu hapo ni sisi yetu. Asante sana. Nataka nikwambie. Anaoka masaa hii mimi. Wewe nyamaza. Nimetoka kazi ya 1 million. Nimeachana nayo. Nikuje kazi ya 200. Na unaona wamekataa kunipatia hapa pesa yangu. Nakaa 1 million. Tulipe tu sisi yetu. Tunataka 1 million. Saa hizi unajua 1 million bila kupata mafuta 200.
sabini. Hapo utabe utalipia 100 maji bila unaona tumepata shida kwa Royal Sports kanyimo kaenda kutoka kwa kanyimo. Nimechoka watu wa smoky. Maji utatolea 50. Alafu utaacha kujiangalia hivyo wewe. Alafu utatolea machine pia utatolea. So yote ni 400 alafu. Stoe. Eh, wacheni wewe. Hamtakuwa mkikoniki watu hapa. Hebu ngoja. Yaani you have the guts kuja kutisha pesa na kuna kitu umefanya. Umeidunga dunga tu hapa ni massage. Sindio? Sasa kama umedungwa si akali ya dugu, wacha kucheka, lipa na tu pesa. Kwa nini unanyoa? Acha ninyoa wewe. Mbona unaongelea? Si kuna pesa yetu. Yenyu na nani? Tulipa wewe kuna unaenda pia wewe. Simwambia huyu. Na mbona shida huyu? Unyo name ume ulitoa? Mimi nitoa watambili. Watambili. Umeniambia kinyozi kwa wapi? Hiki niko na hapa Queensway. Nitakuonesha. I think tunaenda hapo hapa. Ukatengenezwa. After hapa. Wewe ndio rafiki wewe. 500. Na nilijua utatoboka kama mtungi mzee. 500. Wewe umenifurahisha sana. Wewe sio unakupea how much? You see? Bia, but sasa jumia 5 imetoka, it's okay. Juu change pia kupata itakuwa shida. Haya shika hii. Asante. 200. Asante kwa kazi nzuri. Ni pesa mpya na inakuchanganya. Hii ni 200 brother. Hii ndio 500. Najua. Naona. Rafiki, umesema unaitwa Oda Mbili. Asante sana. Wewe kwanza asante. Shukrani. Hii ni ya chai kwanza. 500 tu hivyo. Ya chai. Unipeleke nikanyolewe hapa. Hii 200. Kwani ulikuwa umeweka wapi? Iko sawa. Wewe endeni. Kaka tunaweza endeni kuonesha. Fanya hivi, unaweza niko japo nje. Kwa sababu kuna driver kangu nimeacha. Ah ndio walipatie mali yangu pia. Suleta hii tumalize. Hebu toka, si pesa umelipo ya maji kwa. Hiyo umepatiwa kwa maji. Kuna kinyozi yake kuna 500 wewe. Kwanza kuna kinyozi yake nimetengeneza. Wale masini wewe. Toka nenda. Ama nilipi? Wewe toka. Ama nilipi? Toka wewe. Ni nini wewe? Sina mashini yenu. Toka wewe. Utaona wewe. Simwambia toke, toka wewe. Mwambia toke, kwani ni nini? Kwani anataka kupiga? Kama anataka fight aseme mwambia toke. Sio ni mimi unapiga. Mwambia toke bana. Tumeharibika, unajua wanatuona kama kode hapa wana. Watoke. Wewe nawe wage goka unaharibika mpaka na mimi. Haribika lazima uone tuna mimi. Unajua lazima sasa ione. Sasa na shida kuna crisis hapa. Kuna shida. Kwa nini ni nini hatufanyi kwa hii kabuni yetu sababu hatuna customer. Huyo ndio wa kwanza kutoka saa 8. Ukoli kweli, mimi na feel marketing ndio inatuagusa. Na vile tuna treat watu vizuri. Ma marketing ndio shida. I am 100% sure ni marketing. Watu wakajua, watu watakuja. Mimi na feel tulete influencer. Digital influencer. Tutafute digital moja akuje atu market. Sawa.